Sweetheart, mpenzi hani? Lazizi, nipo vipi? Safi. Wala funu unywele wako mpenzi una mrefu. Na hujanizoea mimi. Hakuna lazizi hani kipenzi kigeuka wewe. Unakapua kake huyu bwana. Wakakaa mnyonyole juwezi nywele alafu ile inabidi nikupeleka kwa feti saluni pale. Akakunyoe akaita akakunyoa akakusuke akutie na zile dawa zenu za vikopo mnaitaga muogo si nini mpira akakuweke na zile uwe sawa sawa mpenzi wangu, maana mimi uoga napendaga naona lata nikinusaga nywele zako zinanukia vizuri ziwe na mashamshamu kidogo kwa kuna mbamba kwa mbali huko. Kwa hiyo inabidi tufanye marekebisho huko, maana zifike muda mwingine mpaka chini huku kiunoni ndio naona galabi mpenzi. Kwa ninavyokupenda si unajua siwezi kuchomoa mie kwako hadi. Mbona naongea peke yangu afu unaongeleshi Lazizi? Mimi nakukagua huko afu unanichunia wewe. Jamani. Wewe basi bwana, wewe. Bwana mimi namwangalia mba lakini mtu mwenye nena analetea jeuri. Ona mpenzi hadi nakulamba na lapa kichwa lakini bado tu. Una tabari na mimi. Aha, huyu. Kwa huyu mimi simtaki. Ndio kufanya huyu unashindwa kuzungumza na mimi vizuri, tunashindwa kujadili mambo yetu ya familia kwa ajili ya huyu. Kwa huyu mimi simtaki si. Uko kwa huyu hapana. Geuka huko. Wewe unanisaliti eh? Unaniletea usaliti. Kwa huyu mimi hapana toka. Atoke, silale kule kwanza. Kwanza kule kuna. Kula kuna vyumba vya wageni, si angalala kule. Unaonekana wazi kabisa kwamba mimi unanisaliti. Eh? Yaani wazi kabisa kwa jitoka bwana. Mpeleke huko. Huko unafanya nini? Kwani sehemu nyingine kukaa kuna kwa zana kwao? Mimi ananiuliza huyu bila mwingine mjo tukae tuzungumze mpenzi wangu. Ni bodu tujifunike. Huyu hapana, sio huyu. Mimi na wewe tu. Ah. Kwa huyu mimi hapana, huyu simtaki, huyu mimi hapana. Enda huko. Nenda kwenu. Ah. Mmesikia mpenzi sasa. Kwa hiyo tunazaa watoto wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Kaenda tena kamchukua huyu, hapana, tujadili mambo yetu kwanza, mimi na wewe, huyu sio. Akai babake kifuani kwako alali mwenyewe, ndo nalala babala uka, kwanza atoke, kwanza toka, nenda huko. Mimi napata shida tu huko, tunazaa watoto wawili, mmoja ataitwa Mamvua, mwingine ataitwa Sala Tupu. Watoto wetu wawili, sawa mpenzi? Unaona unavyonibembeleza, naona utamu. Sasa unataka kulingania dude lile la nini? Wala wote wauzi.